Kilimo mjini ama ufugaji mjini ni njia ya upanzi wa mimea, maua ama ufugaji wa mifugo na kuuza bidhaa mjini. Njia hii husaidia kupunguza uhaba wa chakula, utapi wa mlo na lishe bora huku ukijipatia mapato. Eneo la Juja kuna kikundi cha vijana wanaozingatia kilimo hiki. Hapa tunahusika na upanzi wa mboga, pia upanzi wa maua. Jambo ambalo tunajaribu kulileta linaitwa foodscaping, ambayo tunatumia baadhi ya mboga ambazo zinaliwa na pia maua ambayo tunatumia nayo kufanya environment ikuwe nzuri ama kubeautify now the places in our gardens. Maeneo mengine mjini huenda yawe kame, lakini hilo si sababu ya kutozingatia kilimo. Ukitembea mjini licha ya majumba mengi, bado kuna vijisehemu ambavyo unaweza kuvitumia vizuri kupanda mboga, kwani hazihitaji sehemu kubwa. Tunapanda mboga za kienyeji na zile mboga za Ulaya ama let me say exotic vegetables. Hizo ni mboga ambazo zinapandwa nje za ngambo ama nchi za nje, alafu sasa nayo tuna integrate na zetu za kienyeji za Kiafrika. Mfano ni kama kunde ama cowpeas, tunapanda mchicha ama terere, pia tunapanda mnavu ama managu ambayo ni African nightshade, pia tunapanda saget. Na tukienda ambazo mboga za nje ama the exotic ones, kuna sukuma, kuna Swiss chard ambayo watu wanaijua kama spinach. Then kuna sasa matunda, vitu kama cucumber, thorn melons, tukisema dania. Kupata wateja wa bidhaa zako mjini ni rahisi sana kama tu yule mkulima kijijini. Huenda hata ikawa rahisi sana kuliko mkulima wa kijijini, kwani vijijini huenda kila mtu ni mkulima na mfugaji. Shamba letu liko eneo la Juja, ambapo makazi ambapo tuko ni urban setup. Sasa watu ambao wanatuzingira wengi ni wale watu wa mjini. Soko letu tunategemea majirani ambao wanatuzingira. Ambao mmoja wapo ni wakufunzi kutoka Jomo Kenyatta University ama wafanyikazi kutoka Jomo Kenyatta University na pia wanafunzi wa Jomo Kenyatta University. Nao, ili kupata mafanikio zaidi katika kijisehemu chao hiki kidogo, wamezingatia mbinu mbalimbali. Kuna hii mbinu ya raised bed garden. Hiyo ni kuinua kijisehemu kidogo juu kwa kutumia mbao, kisha kujaza sehemu hiyo mchanga halafu kupanda mimea yako. Mbinu nyingine ni unyunyizi wa maji kwa njia ya drip. Mbinu ambayo tunatumia kwanza naenda kwa mbinu ya maji. Tunatumia drip irrigation ambayo ni mbinu ambayo inasaidia kupunguza matumizi mengi ya maji. Ina minimize maji. Mbinu nyingine tunatumia ni vertical farming. Hii mbinu ya ukulima tunajaribu kuongeza na idadi ya mimea on the vertical space. Ama tunapanda mimea tukipanda juu. So hiyo ni mbinu ambayo inatumia kuongeza idadi ya mimea ambayo nayo inaelekea kuongeza mazao. Kuna mbinu nyingine ambayo wengi wanaona ni kama ni mtindo wa hydroponics, lakini sasa si hydroponics. Yetu tumeifanya kuwa nyepesi ama it's an simplified way of ya hydroponics. Ukiangalia kwa muundo ama the structure unaweza dhania ni hydroponics, lakini sasa si hydroponics. Sisi tunatumia mchanga ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe ambayo inaweza patikana pale popote pale. Tunatumia mtindo wa kumwagilia maji ambayo haihitaji kawi ama energy. Haihitaji energy. Hiyo ni natumia gravity. Maji yetu ina flow by gravity tu. So si mtindo ambao ni gumu watu kuiadapt. Changamoto za kilimo na si eneo hili tu bali maeneo mengi ni wadudu, magonjwa, uhaba wa maji ya kutosha shambani, mbegu safi na mwafaka, na pia ukosefu wa ujuzi wa kujua jinsi ya kupanda na kutunza mimea shambani. Hilo si changamoto kubwa kama vile Josh anavyotueleza. Sisi hapa hivi tuna greenhouse ambayo inatumika ku raise those seedlings. Sasa sisi tunatumia zile seedlings ambazo ziko tayari. Wewe ukichukua ni kuipanda tu moja kwa moja. Pia upande wa maji, tunatumia njia kunyunyiza maji ambayo inaitwa drip irrigation. Hiyo drip irrigation inasaidia kuokoa maji. Maji haiendi kwa wingi.
jinsi ambavyo inafanya kazi, the drip iko na vijishimo ambavyo uki drip irrigation ama the drip line iko na vijishimo ambavyo wakati unapanda mmea, wewe unapanda mmea kwenye maji na dondoka ambayo kwenye kuna kijishimo hicho. Jinsi ambavyo inafanya kazi ni mmea unavuta maji kwa haraka sana. Maana yake wakati maji inamugika kwenye root zone ama hiyo sehemu ambayo kuna roots. So uvutaji wa maji wa mimea ni wa haraka sana. Hapa sisi tunaelimisha majirani ama yule ambaye ako interested na kitchen garden, sisi tunaingilia kati, tunampa elimu jinsi ya kutengeneza hizo kitchen gardens, jinsi ya kuzuia vijidudu ama the pests, na si kuzuia tu bali pia jinsi ya kuicontrol ambayo wakati ambapo hizo pests zimeingia kwa mimea wako, pia tunampatia jinsi ambavyo anaweza iondoa ama anaweza ifukuza. Yeah. Tukimuuliza mbona anazingatia kilimo, Joash anasema ni jambo ambalo amependa kufanya tangu akiwa mdogo. Baada ya kuwa mtu mzima, alijitosa kusomea kilimo chuo kikuu cha JKUAT, na sasa anatumia ujuzi, maarifa na mapenzi ya kilimo kupata pesa na pia kufunza watu aina ya kisasa ya kilimo. Yule ambaye alinivuta katika ukulima ni wazazi wangu. Naweza sema hivyo. Manake wazazi wangu ni wakulima. Kwetu tunatoka upande wa Trans Nzoia. Trans Nzoia inajulikana kwa upanzi wa mahindi. Mahindi kwa wingi. So mimi nimekuwa nikiona mahindi zinapandwa, zinavunwa, zinauzwa. Hiyo ndio ilikuwa mtindo. Lakini sasa mimi ambapo wakati nilikuja university nikaamua kuchagua kosi ya ukulima ambayo nayo ni hiyo horticulture. Ni kama ni ukulima ambayo nayo imekuwa upgraded, ambayo unaongeza kisomo jinsi ya kupanda hizi mimea. Lakini sasa mimea ambayo tunapanda si zile zenye zimezoea kupandwa na kuliko nilikotoka, ambayo wazazi wangu walikuwa wanapanda. Hiyo ni mahindi. Wakati huu duniani tunakumbwa na madhara ya mabadiliko ya hali ya anga, hivyo ni vigumu kutabiri kesho kutakuwaje na upande nini. Hivyo ni muhimu kushirikiana na watafiti na pia kujaribu mbinu tofauti tofauti za kisasa za kilimo. Okay, hivi sasa kuna changamoto ambayo kuna climate change ama the climate change. Jinsi ambavyo madhara yake ambayo imetokea ni ukosefu wa maji, ile the regular rains ama kuna ukosefu wa maji ambayo tulikuwa tumetarajia. Hivi sasa mimi niliamua nitumie mtindo wa unyunyizaji maji ambao unaitwa drip irrigation. Drip irrigation ni unyunyizaji wa maji ambao mimi niko in control kwa kunyunyizia mimea maji. So ni mimi wakati wowote naipatia maji, si nategemea mvua ama weather ibadilike. Iwapo una mikebe ama beseni kukuu ama viungu unaweza vitumia kupanda mboga zako, nyanya ama vitunguu, nawe kula mboga safi bila kemikali.